koni ambao unajengwa katika sub-county ya Sabatia. Miradi kama hizi ndio sisi tunataka tuungane na mheshimiwa, tusaidiane ndiposa tuweze kusaidia vijana wetu wapata ajira kwanza kabisa katika hali hii, wakuwe wahusika wakuu katika kufanya kazi ya mjengo, na tukitaka pomaliza pia wapate kazi, wapewe vibanda, wajiendeleze kibiashara. Pesa tunazopata kama za Uwezo Fund, tutumie pesa kama hizi tuwapee vijana waanzishe biashara zao ndogo ndogo, waendeleze mambo yao ya kimaisha. Vile vile iko pesa zingine zinakuja za maendeleo, tuweze kuangalia kabisa na tuzindue miradi zingine kama hizi. Hivi sasa tuna soko kama pale Mago, tufungue soko kubwa kama hili. Kuna pande zingine kama pale Mudungu, tuweke soko ingine kama hii, ndiposa tueneze mambo ya biashara kwa vijana wetu. Kosi mambo ya kuandikwa kazi za serikali imekuwa ni shida kubwa. Tukiweza kuzingatia mambo kama haya, tutaanzisha miradi zetu na vijana wetu watapata ajira. Tutapea vijana wetu na tuwaweke wakue na kitu ya kufanya kila wakati. Basi wataepukana na mambo ya mihadarati, tabia ile haifai kwa society, na tutakuwa na society ambayo ile itakuwa inaheshimiwa, na vijana wetu wanafanya mambo ile yanatingatia sheria, na tutakuwa na utovu wa sheria. Unasikia budget imepita. Na hatujui hiyo budget imepita, who participated? Ni vitu gani vitakiwa viwekwe kwa hiyo budget? Nimefurahi kuona Nyeri wakati wamepanda budget, watu wa Nyeri governor ameweka kila kitu, kama ni daraja 3 milioni, kama ni school 3 milioni, pesa kila item imeonyeshwa. Hapa kunaambiwa budget ya Vihiga ni 4.7 billion. Wananchi hawajui hiyo bilioni ya nini. Therefore accountability haionekani. Sasa sisi tunasema, nasikia kuna mtu anasema hii pesa za CDF ati zipewe watu wa county. Na hizi zote wamepewa, si hatuoni kitu nafana. CDF, hii laboratory tumeona hapa, kama yivona, imewekwa, ingine imewekwa. Mheshimiwa anafanya kitu, hadharani watu wakiona. Hapa amekuja, tumefanya mambo ya harambe na mheshimiwa. Na analeta pesa zake zene mwenyewe, anasaidia hii mambo ya CDF vizuri sana. Na mambo ya governor na hizo pesa zao 4.7 billion, sisi hatuji kile kinafana. Na ndio nasema, hawa maekazo la tulichagua, sasa kuchague ma MCA. Tuwachane makanzo last, tuangalie ni nani mtu wa